الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا من اختاره الله بالنبوة والرسالة. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله الآخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى شيعة الحسين ورحمة الله وبركاته. Leo ndani ya katika masiku ya majonzi yaliyokumba familia na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo ni mwezi 3 au ni Muharram 3 ya mwaka 1447 katika Qur'ani, surati Ali Imran aya ya 187, 188, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anasema Bismillahirrahmanirrahim, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anatuambia ya kwamba, na kumwambia Mtume Muhammad ya kwamba, na wala wasijihesabie wale ambao wananikufuru mimi, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anaendelea kuwapa riziki, Allah anaendelea kuwapa maisha mazuri, Allah anaendelea kuwajazia mali, Allah anaendelea kuwapa afya, Allah anaendelea kuwapa umri mrefu. Wala tahsabanna alladhina kafaru, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wasijihesabie ya kwamba annama numli lahum, sisi tuwajazia mali, kwamba ni khairun li anfusihim, kwamba ni khairi kwa wao katika nafsi zao. Innama numli lahum liyazdadu ithma, sisi tuwajazia hivyo ili wazidishe kuwa na madhambi. Ndio ile aya inayotafsiri, kwa sababu al-Qur'ani yufassiru nafsi, Qur'ani inajitafsiri yenyewe. Ndio ile aya Mwenyezi Mungu nyingine inasema ya kwamba inazungumza picha na fikra kama hii ya kwamba mwanadamu asifanye mambo mabaya akafikiri anapewa kheri na Mwenyezi Mungu, kwamba hiyo kheri ni kwa sababu ya yale mambo aliyoyafanya. Unajaziwa, huenda ikawa ni moja ya malengo ya Mwenyezi Mungu ya istidraji, sanastadirijuhum min haythu la ya'lamun. Ujaziwa mali, unapewa kila kitu, lakini kumbe ni sehemu ya kufungwa fikra usiweze kufanya chochote, kwa sababu the signature of Allah subhanahu wa ta'ala ni kwako wewe uendelee kufanya madhambi na utupwe katika moto wake wa jahannam, kwa sababu huna ufanyalo duniani kwa jinsi ulivyojizubaisha kiakili na kimwili na katika ibada za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum, tunawajazia mali kwamba ni khairu li anfusihim, la, sio khairi kwa wao. Kwa nini? Innama numli lahum liyazdadu ithma wala hum adhabun muhin, tunawafanya hivyo ili wazidishe dhambi na wana adhabu kesho baada ya wao kufa na kufufuliwa, in the day of judgment. Kwa hiyo katika masiku kama haya ya mwezi wa Muharram, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kututahadharisha
kutokana na msiba uliotokana katika familia ya kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa leo, tarehe ya leo, ukiangalia katika historia, tunaambiwa ya kwamba tarehe 3 ya mwezi wa Muharram ilikuwa ni siku ambayo wasalati awwalu faujin min jaishi Umar bin Saadi ila Karbala. Jeshi, kikundi katika vikundi vya jeshi la Umar bin Saadi alayhi laana lilikuwa limefika katika ardhi ya Karbala isti'dadan limuwajahati al-Imam al-Husayn alayhi salam, ikiwa katika maandalizi ya kupambana na mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Just imagine ni watu wenye namna gani na malezi gani ambao walikuwa wamejitolea nginja kwa ajili ya kuteketeza uzao tajwa na uzao pendwa wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyopenda kusema ya kwamba mtume hakupenda kumuudhi Hussein katika maisha yake, na katika historia ilikuwa mtume Muhammad anapogonga hodi kwa mwanae Fatima Zahara, wanae na Fatima wakimkimbilia babu yao kumsalimia, Mtume Muhammad alikuwa anapenda sana kumbusu al-Imam al-Hassan, anambusu hapa kwenye mdomo, katika lipsi za al-Imam al-Hassan alayhi salam, lipsi takatifu, ngozi za mdomo hizi takatifu. Kisha maliza kumbusu al-Imam al-Hassan kwenye mdomo, anamkumbatia al-Imam al-Husayn alayhi salam, anambusu katika shingo lake. Kisha maliza kumbusu, anapiga magoti, anavishika vitoto vyake viwili hivi Hassan na Hussein, kisha yakhruju min ainaihi dumu, katika macho yake panatokwa machozi, analia Mtume Muhammad. Paka Ummu Salama akawa analiona hili kwa muda mrefu sana, anamwambia ya Rasulullah, ewe mume wangu mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Allah, una nini wewe? Kila unapombusu Hasani unalia, unapombusu Husaini walia, unapombusu Hasani wambusu mdomoni unalia, unapombusu Husaini bin Ali unalia, unapombusu kwenye shingo unalia, unawakumbatia, unatokwa na machozi, mume wangu una nini? Mtume anamwambia ya kwamba mimi ninavyowafanyia hivyo ni alama moja ya dalili na sehemu na sababu ya wao kuondoka duniani. Al-Imam al-Hassan ataondoka kwa kunywa sumu, na ndiyo kilichotokea ndugu zanguni katika Uislamu. Mtume aondoka duniani, mambo yanabadilika, kizazi cha mtume cha fatwa nyuma kuuliwa mpaka ikafikia muda wakamshawishi mke wa al-Imam al-Hassan alayhi salam atie sumu kwenye chakula cha Imam al-Hassan ili ale afe, na al-Imam al-Hassan alayhi salam akala chakula hicho chenye sumu, kinywaji hicho chenye sumu, ndiyo kikamuondoa duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni bishara ya umauti wa al-Imam al-Hassan alayhi salam. Lakini Imam al-Hussein vivyo hivyo akawa anabusiwa kwenye shingo. Ummu Salama anamwambia, unani wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ni alama gani? Unamaanisha nini? Mtume anamwambia ya kwamba hii ni alama ya kwamba mjukuu wangu huyu al-Imam al-Hussein alayhi salam sayuqtal, atauawa fi ardhi tusamma Karbun wa Bala, atauawa katika ardhi inayoitwa Karbala, ardhi chakavu, ardhi kavu, ardhi chafu, ardhi yenye kila alama ya husda na mambo mabaya, ni ardhi ya Karbala. Atauawa pale. Atauawa vipi? Atauawa kwa watu watakaojigrupu miongoni mwa maswahaba zangu na watu wangu, watadai wanatetea haki, watamuua mjukuu wangu, na al-Imamu mjukuu wangu atauliwa kwa panga. Tarehe ya leo ni tarehe ambayo Imamu amefika katika ardhi ya Karbala. Tarehe ya leo ni tarehe ambayo
Imam al-Hussein alayhi salam yupo katika mahema, jeshi na kundi la Umar bin Saadi limeshafika katika ardhi ya Karbala na linajiandaa kwa ajili ya mapambano. Al-Imam al-Hussein alayhi salam na familia yake na maswahaba zake istaqarru fil khiyam, wamekaa kwenye mahema yao, wanaangalia jeshi la al-Imam al-Hussein wakiwa ni watu 72 wanapambana na watu majeshi 1030, sio watu, majeshi 1030, na kila jeshi huenda lina watu 100,030. Imam al-Hussein akiwa na watu 72. Katika hao watu watoto wamo, wanawake wamo, watu wagonjwa wamo 72. Imam al-Hussein alayhi salam akiwa yupo katika mahema. Lakini vile vile tarehe hii ya leo ni tarehe ambayo jeshi la Umar bin Saadi likiwa katika maandalizi na kuandaa jeshi kwa ajili ya kukutana kimapambano vile vile na Imam al-Hussein alayhi salam. Lakini vile vile likatuma, arsala Ubaydullah bin Ziyadi quwwatihi ila Karbala liqatili al-Imam al-Hussein, liqitali al-Imam al-Hussein alayhi salam. Jeshi la Abdullah bin Ziyadi likiwa katika maandalizi na kutumwa kuelekea katika sehemu ya Karbala, katika mazingira ya Karbala, sehemu aliko Imam al-Hussein kwa ajili ya maandalizi ya kumuua. Ndiyo pale ambapo mshairi anasema ya kwamba kharaja al-Hussein ila al-Iraqi wa dhannuhu taraku nifaqa idhil Iraqu kama hiya. Alitoka Imam al-Hussein akielekea katika mji wa Karbala akiamini ya kwamba Iraqi yote wameshaacha unafiki, wameshaacha nifaq, kuja kukuta ardhi ya Karbala Iraqi ipo kama ilivyo, kama alivyoiacha, ya kwamba al-Imam al-Hussein anaitwa kwenda kuwa kiongozi, kumbe wamemtengenezea jopo la namna gani ya kwenda kumuua. Siku kama haya ya mahuzuniko na kizazi cha Mtume ni masiku ambayo ni nadra sana kuyapata, kwa mwaka yanakuja mara chache sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika masiku haya tuweze kufanikiwa amali zetu bihaqqi al-Hussein wa bihaqqi dami al-Hussein wa abihi wa ummihi wa akhihi salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Rabbana inna آمنا فاغفر لنا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.